Bwawa hili ni kwa muda mrefu tangia limeanza halikuwahi kufungwa. Kwa hiyo muda mrefu limekuwa na wanafanya uvuvi bila kuwa na muda ambao ulikuwa unafungwa. Kwa hiyo ilipelekea pia samaki kuwa wachache sana. Na hata kiwango ambacho kilikuwa kinazalishwa hapa kilishashuka. Kiwango ambacho kilikuwa kinapatikana ilishuka chini kabisa. Na kwa hiyo tukaona kwamba tuweze kupandikiza samaki sasa. Kwa hiyo kupitia kwenye bajeti ya mwaka 2022-2023 tumeweza sasa kununua vifaranga 12,000. Na vifaranga 12,000 sasa vitawezesha kupandishwa kwenye hili bwawa. Tutoa njia mbadala wavuvi hawa waweze kuendelea kuvua. Liko bwawa la pili hapo linaitwa bwawa la Songwa. Kwa majina naitwa Moses Zacharia, ni afisa uvuvi wilaya ya Kishapu. Lengo la kupandikiza samaki ni kuongeza wingi wa upatikanaji wa mazao ya uvuvi katika bwawa letu la Mhumbu, na pia zoezi hili la kupandikiza vifaranga vya samaki litaambatana na kusitisha shughuli za uvuvi kwa muda wa miezi mitatu. Ni ili kuruhusu ustawi wa mazao ya uvuvi yaliyopo katika bwawa letu la Mhumbu. Tulitunze ile bwawa hili kwa sababu ndio sehemu ambayo tunapatia vipato vyetu vya kiuchumi vya kila siku. Tuone kwamba ndio fahari yetu wanasongwa. Kila mmoja aliyoko hapa mvuvi na hiyo kawaida tunatumia maji wa shughuli zingine. Mfugaji anatumia maji kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo sasa tuitunze bwawa letu ili iweze kututunza. Tukiliacha inawezekana pengine tusio na faida kubwa sana, lakini wakikwambia liko kwetu tujue kama ni wa thamani sana, na tuna bahati ya kuwa na bwawa. Viongozi wa kata, kijiji, tulilinde bwawa hili. Tunaweka vifaranga leo huko, tusipowatunza maji yakiisha tumetumia rasilimali fedha kuweka vifaranga hao. Tusipotunza bwawa kakauka, hii fedha itapotea bure. Kwa sababu ukiangalia baadhi ya maeneo watu wanafanya uchimbaji ndani ya mabwawa, wanafanya uchimbaji kwenye vyanzo mabwawa. Kwa hiyo unajikuta sasa ile tope inaingia kwenye bwawa, bwawa linakauka, mwisho wa siku naanza kulalamika maji yameisha, lakini source ni sisi wenyewe. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Nashukuru sana. Tena sisi watu wa jumuiya ndio tunahitajika kulilinda hili, kwa sababu tunalinda rasilimali zote za bwawa hili. Tunaomba ushirikiano tu na serikali na viongozi wote wa serikali wilaya na vijiji, ili tulinde vizuri. Sisi ndio walinzi wa kwanza katika bwawa hili. Kwa majina naitwa Agnes Charles, ni mjumbe wa watumia maji bwawa hili la Mhumbu. Kwa kweli tumelipokea kwa furaha sana hili jambo la upandikizaji wa samaki, maana samaki tutakao wapata hapa na watoto wetu watakuwa na wanatumia, wanapata elimu nzuri, maana samaki ni chakula bora chenye virutubisho. Sisi kama wajumbe watumia maji wa bwawa hili la Mhumbu tutalinda kwa amani kabisa, na mpaka tutahakikisha samaki wamezaliana wengi ili tuweze kunufaika sisi hasa wakina mama mambo ya mboga. Kwa kweli hatua hii ya upandikizaji wa samaki tumeipokea kwa furaha na tunashukuru sana. Lakini tunaomba ushirikiano wana kijiji pamoja na sisi wanajumuiya wa bonde la watumia maji. Tutashirikiana na wanakijiji kulinda ili kusudi itakapofikia mavuno ya samaki tuweze kuvuna mavuno mazuri. Hatua iliyofikiwa ya kupandikiza vifaranga vya samaki, tunaomba wananchi tulilinde, hasa hasa sisi viongozi wa serikali. Tukishirikiana na viongozi wa jumuiya wanaotumia maji, kikundi ambacho kinaitwa jumuiya ya watumia maji, tunaomba tukilinde hili zao la samaki litatusaidia kwa mbele.